Bwana Somji Patel, hebu subiri. Tatizo liko wapi? Acha bwana mimi daddy bwana. Kwa nini? Acha mimi daddy. Kwa nini? Jumba yangu pana amani kabisa jumba yangu. Jumbani yangu mimi pana amani jumbani yangu bwana bora daddy. Sasa Somji, subiri bwana. Iko si kitu cha kawaida kwenye familia kuwa na matatizo? Una tatizo gani mpaka unafikia hatua hii? Goro bana, goro bana, goro. Goro ndo nani? Hebu nieleweshe kitu ambacho nitakuelewa. Swahili bana. Yule mfanyakazi wako? Swahili napea mimba toto yangu. Sasa ndugu yangu, hilo si jambo la kawaida? Tatizo liko wapi? Tatizo nini? Bana, mimi yule babu ya Swahili. Jambo la kawaida hilo lakini. Iwe babu ya Swahili. Tatizo liko wapi? Mimi na go baharini dumbukia. Hapana. Wanaonekana maiti yangu. Hapana, iwe babu ya Swahili. Oh.